mshauri wa masuala ya kisheria wa kinaro azimio raila odinga wakili paul mwangi ameelekea mahakamani akitaka agizo la serikali la kuruhusu vyakula vya kisaki au gmo litupiliwe mbali na kutajwa kuwa kinyume cha katiba na haki za kimsingi za wananchi wa kenya wakili mwangi anasema uamuzi wa baraza la mawaziri hauambatani kamwe na mpangilio wa mataifa mengine ya kuwalinda wananchi kutokana na athari za kutumia mbinu za kilimo ambazo hazijafanyiwa mar... majaribio mjadala kuhusu uamuzi wa baraza la mawaziri kufutilia mbali vikwazo vilivyowekwa miaka kumi iliyopita kuzuia vyakula vya kisaki au jmo sasa umeelekea mahakamani mshauri wa masuala ya kisheria wa kinara wa azimio raila odinga paul mwangi ameelekea katika mahakama kuu akitaka uamuzi wa baraza la mawaziri Wakuruhusu GMO nchini kutupiliwa mbali kupitia ombi lake mwangi anasema kuwa uamuzi huo haukufanywa kwa busara kwani ulikosa kuzingatia uamuzi uliochukuliwa 2120 ambapo serikali ikipiga marufuku vyakula vya kisaki ilitaka utafiti wa kina kufanyika kuhakikisha jmo haina madhara kwa watu au mazingira mwangi akisema kuwa uamuzi wa baraza la mawaziri 2016 kuruhusu upanzi wa pamba ya jmu na mwaka jana kuruhusu upanzi wa mihogo ya jmu ulijiri baada ya utafiti kufanywa wakili mwangi anasema uamuzi wa hivi punde haukufuata taarifa yoyote kutoka kwa wadhibiti kuhusiana na athari za jmu na pia ulikosa kuwahusisha wananchi hatua ambayo anasema inatishia haki za kimsingi za wananchi na kwamba iwapo haitatupiliwa mbali basi itakuwa inaweka dharau kwa haki yake na wakenya wote mwangi anasema kando na serikali kusema uamuzi huo ni kuwezesha taifa kupata mazao kwa haraka wakati huu wa janga la njaa sera ya serikali imekuwa ni kutoka kwa ukulima wa kutegemea mvua na kutekeleza ukulima wa kunyunyuzia mimea maji mwangi ameongeza kuwa tishio lingine ni kuruhusu mimea ambayo imetengenezwa kutumia teknolojia ya kinasaba ambayo ni hasara kwa wakulima wakili huyo anasema baraza la mawaziri lilikosea kutoa uamuzi huo bila kuweka mikakati ya kulinda mimea ya kiasili humu nchini na kuweka kenya katika hatari ya kutegemea mataifa mengine na kampuni za kimataifa kwa vyakula pia ameongeza kuwa uamuzi huo unakiuka masilahi ya wakulima wadogo ambao wanapaswa kuruhusiwa kudhibiti kulinda na kuendeleza mimea yao kwa kupata usaidizi kutoka kwa serikali ni uamuzi ambao pia anasema unakiuka masilahi ya wananchi kupata taarifa kuhusu faida ya mimea hiyo na haki yao ya kufidiwa iwapo watapata madhara kutokana na vyakula vya kisaki gatete njoroge runinga ya citizen